난 이 돈이에요 어때 Eka huye shi la tasi atasi na jio Tamewe masikini Eka wimi sandongo kozo amba kweli Eito tungesa wasa wakiri Galili olesa titoba kiwe na ufikiri Sugizo na wiso, gizo na ushinzi, no, no Ejuzi se, tozo nontiro deze zamana Tanga geho, tanga geho Sikeji la wiso Kawahadani kamomba kweli Kamwamba kweli Laili uzalwa murumishi ochepo mwana Zina fikira za uchibalia Ea usaya mwana ulelo na uombea Zemfuza hae zitende mure Keju zise zo usono tiro deze tamana Tanga kee utangiwa tijende sembio Zo usono tiro deze tamana Tanga kee utangiwa tikechi la mwiso Wandani kamwamba kweli Masikini Eka wimi sandongo kozo amba kweli Keto tongeza wasa wakiri Dalili onesa titoba kiwe na ufikiri Songizo na mwi songizo na ushinzi Kechu zise Zonzo nonziro deze tamana Tangake utangiwa Desembio so so no zero desenza mana tanga kechila mwiso kawa ndani kamamba kweli tanga desembio so so no zero desenza mana
wana husu munga wena ujuzi Zibakishe ule wa sirikali La uzaba ko utunge hazi Urumie ya haho wankiri Kabule di manga wa ulozi Kabobi ya sharanda matemezi Rijo shindari zirumie Ritunge hazi zenza Hele zina la heo shababi wa heo Wala harumai tanraya Mbangani Salimani tanraya Haswa Hele zina la hao temiva nunga nrongoho Nesale picha jitukufu Lo sukuwa maleo Rarenga muda, raroha Ritahe maesha Yalekeze ya kemangu Tujuono kaya entike na ho entia hatu Ne maisha hatu kanahe Dati mpaka reji harumu asuli waki hatu Na asuli hae enti ya dima Tuono kaya siwa nroha zizoko ili Rifanyo hazarma mashirika Yambalina mbali ngabo wandu hazi wa serikali ngabo handu wa hazi wa mashirika ya kinafsia shari juhundu ritanganyi habanu hoja ritekeleze lepicha jitukufulinu kama na mkomori ngebidio ya rohe ya jitapilie ya jitashie maesha ili ya shinde ya sahelisha wa mnyeshi wa hahe nunu wandu wa joka wa mzingizo bavuni rirefi kiroka rijeri lime rijeri vune rileisho ralima wasaa warizingiza walesho ralima Nano katena ngarujoke maisha ya komori, anti maisha bukao, beshe mlungu fanyo hazi ya sirikali, hazi ya shirika la kinafusia, nge mtoshi zao, hala maisha ya shikomori lona o ya mtoshize, haizo riwonokaya, ngarinji yao, harumale jani buinu, rijeri dime, rumieze mfuza hatu, nuwakati wa hatu, ilirutahe maisha ya sahadisha ya kemema, ya kepicha laho wasaya wajewa rishenkeze kumungu wabenze, ruwalo mjini salimani, ruwalo arumemi jimendoa jina, Ili umsambuho wahe enti ujuhe, umsambuho he maisha yosiku ya lamuhe, riruhi harumatabu, insha Allah, assalamu alaikum. Ahendelea juma hizo malameka ufateleza sabikia zani sabanu, na fikiru kaya ujimlifu hatu nga siwa adamu kumeno umwejai kao herudu inisiativu hiyo ya fansi nungo yuzu. Harumuhandu wawo mjuo kaya o shababulo yavo, o mashababi makadiri haso tana, nga sinama doktori yavo, nga sinama profesori, nga sinama waheze la meri. Yasi anurikao hasutani wa nruwa wanotipia, wanjia iba hatiyo kange bidoro ndaye namna ya usaidia ya maisha ya dunia ya leo, hasutani wa mjini Salimani, hawe sala kamili, hawe kumuli kamili. Ile mane kao nga sinama hamili, hundo iba hatiinu, rijari kanti harumai ardu ya hee iba vuleta nda ya kwetunzu hunu, dhiri fani hazi inu. Usikuwa lewo inu, dora mlai iba hati dhiri kandise mavuna ya mando, ya hee mahamili reifanya, ikawo nga umonao kaya kiasa hektari mbili, Rizi limi muda wa maha mili Ili unreba hatese nungo yuzu Dimane kawo ikaru leo kati Ya ufansi nungo zinu Inu namna ya ushenkeza Ya hoi nesokaya Mruya soma tipake ya kensi haluma Kalamu biro ya unre maesha Shara muaminu kaya hamudu ni ya kamili Mungumwe bahatisha he Ujimlifu wa hewa ulikawo kama tajiri Ulikawo fanyo ovili halumule Ebahati ya lima Dimane kawo nga mwanao za suwazinzu lovanu Onlo wantipia Hena mlunge na dhwamana ito ya ito nyangu ya mlidi ya harumaye sirikali ya kumur. Hawa harumaye biroe kaongeye. Ile imane karu losu kwa leo inu ya hazi inu. Ile mbahati ya ilimavuna ya he hazi kwa rifana mahamili kwa mizumu wawenu. Kwa Dr. Ibrahim wa President Hako. Halafuye raisi wa isha mashinu, Dr. Ibrahim Maisufa. Ikao mjua unyo tipia. Ule raisi wa isha mashatu shinu. Halungwa na vice president wa hae fundi Ibrahim Mahamali ya Kasimu. Halungwa na... Engineer wa hatu madi mda homa, hadungwa na mazwa mana wao, nchipia, wa haruma letu mwilo, salamu alaikum, mwishisimu ala barakatu. Esi mwesha mashahatu yuhamba na rivune ishura wala. Ule di manga wa ulozi, kabo biyashara na matemezi, rijo shindari zirumie, ritunge azize nzamrani, laikeze nchida ungizo chashi. Ritoka na sheikali risumuti maike haumavi ribue wala hazi ni masanduku ya mali namnike bahati o andomwe wala hazi au wala washirika watiti ntia haturianzao keturi na itulasi Somos
ni masharuti ya umuahazi zenyu shuruzi ke hau wangu ye mashirika ya shinde ya yeshi ye mashirika ya kinafusia e kanga yomenji haruma yesi ye ankibange hijo kanjema wakaye winji watona ya intia haturi anzawo keturi na itulasi Somonga wena ujuzi Zibakishe ule wasirikali La uzaba ho utinge hasi Urumie ya haho wakili Oui, Abdelman. Omana. Bon courage. Ok, alors ça va. Mala huso monga we na ujuzi Tibakishe ule wa sirikali La uzaba kuhu tukehazi Kurumie ya hao wakili Kabule ni manga mungu Raili mzalo amu Mishi oje pomwana Zina fikira za ujibalia Hea usaya mwana Ulelo na uombea Zemvusa hae E chosi se so sono tiro senza mana tanga e tangiwa tende se mio so sono tiro senza mana tanga che ci la miso kawanda ni kamamba kweli Masikini Eka wimisa ndongo koso amba kweli Keto tongeza wasa wakiri Dalili onesa tito bakiwe na ufikiri Songizo na mwi songizo na ushindi Kecho zise Songzo no ziro dezeta mana Tangake utangiwa Desembio, so so no zero desentamana tanga. Keti la mwiso, kawa andani kama mbakweli tanga. Desembio, so so no zero desentamana.
exactement namna hii. Machinu mhogo holo mvunu mjanga mhuzaude aruzao hunjini kilo gale anjon mfukare kilo realinga nengo mfukare kilo reali mengo mfukare ula majana maidina wadzadza marina mna mbonao omhogo ngo huziwao ari kilo reali mengo mfukare nga mbonao deselne bei sio pole pole marahaba mechi unonona murina maisha memana da hatu njema zendro mwao ngizopoa homjivisani mani aitambai wana hatu wafanya dimali jana mavuna wende wavunu rijanga rinao hamji hamabavu umhogo ngo uzawo heli ya lazimu kilo riali mengo mfukare wenge biashara ino mkukucho jailia idumu ikena maisha mema ikena bahati njema tirebi simila mindewe na rebi simila hukamiha mbo mwana baraka tirebi simila ya mwango tibilimu mhogo barendora hale za mkuza ho wana hatu kiesi mkukucho zitabaraka ho wana husila mwoti wa salamu Izo kilo ngabi izo mzazi? Izo kilo nne. Omhogo unu uhulara linga omhogo uwo. Unu ti hulu hariali majana maili na mengo minane. Majana maili na mengo minane. Heli u samani omhogo uwe kango hulu fole fole ujuhulara linga? Omhogo. Omhogo unu ti hulari ali majana manane. Arali majana manane? Majana manane. Majana manane ni tofauti sio majana manane ujango hulu hariali hariali majana maili. Ndio mna kwa na data zinazohuza.
Manyasa mido salam alaikum. Rono hujar me bazar ya he mashababi jeune cadre onda wakauli majunzu hujauhulu fanya bazar tsayo no bazar no fanya ralingabe omhogo no tsuhulu haba jana maili omhogo ula majana maili ngwe estimo kana mhogo ugo volo volo hujo ula ralinga mhogo ulu volo volo abo bese mimi a tujo ula haba jana mane Majana mane mana mhogongo na tofauti ara majana maili. Tujohula hama jana mane hadithi na zima jana mane hizo tujoheda tena ndio farisho mhogo huo ngomizi. Wakati wa hula ni pasa ngomizi. Wakati wa hula ni pasa ngona nyongo. Enonga simeo kaya huyu endamna mdaone ni suruaze ngongo zote. Barshukuri yao.